watu wanakazana. Hawa. Kama hao hapo hao. Ah. Ah, kuna usalama kweli hapo? Hamna usalama. Ah, wanakulana, wanakulana. Usalama hamna. Wewe cheki maskini. Ndiye kuna usalama na wale kule nao usalama upo kweli? Wale. Nao wale. Ngoja. Kuna wengine kule. Leo naona kama watu wajijia au leo watu wachache. Ah ah bana. Jamani shambani sinaona. Ni nini anakuambia ipo hiyo hapo? Ipo yake. Mambo ni mengi, mambo ni mengi. Hapa ni Kawe Beach, Dar es Salaam, ni hatari. Mambo ni mengi sana. Hata hicho nimetupa mbali si imekuja hapa. Cheki mtumbwi kama ule mimi na ukalia. Siogopi kaza wewe. Hauna hata madubwasha ya kuyakuzuia. Alafu hizo sio huo unaenda nao hadi kule. Eh, si ndo anaenda nao uone. Wameshamaliza. Wameshamaliza zao kupiga shoti kwa mbele. Sasa hivi cheki mwisho wa kitu. Mambo ni mengi sana, mambo ni mengi sana. Tuanze tutembee tembee hivi. Tutukachukue tairi kule tuliko chukua siku ile.